Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuha sadatul kiram, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Thank you.
Nubeza. Shafia Usufi Mari Jau Pareni Yalima Jana Matisan Umada Uyami Yemu Mshaka Sinua Amada Manango Bandoro Mpungua Realishi Mshewa Hasani Yahaya Realishi Ha Mshewa Hasani Yahaya Realishi Ha Mshewa Hasani Yahaya Mapapa Usufa Opareni Realishi Nisirati Mshatigari Yanima Jana Matisani Yesu Mshamsa Usufi Opareni Yanima Jana Matisani Mazam sal supi masipati yang jana masa ni kau apa sekarang? Sohole wanga woma realisi. Namsuri yang cikila ujung dengan mangat ya. Madagera realisi. Kau yang namsuri. Galogan Isha tau supa yarishi ma Isha tau supa ma pausia waluza kawa zala maruru ya zaliya manashe wangu yarishi Adija usupa umuri madana matzani Mari jambakari yang menjana maksan Ya masyarakat mama ada wikuri realisi Sihaya dulu Mana om jemaahku nak situ Allah Embum syamil misaili pun jangkanya realisi Malam sudah. Amina usufa upareni mananyama na indabi realishi. Hashimia maulida realishi. Masjani realishi. Mafleri ya nisizidi Na majemuwa na jameshe Amida masumuni ya nisizidi Mamastara mazahe tonawa hatu ya nisizidi Master Makarate Upareli kumwa mshu wa o Yalishi Manasuku miraji Mdaze ya zali ya mamana Yalishi Mashabani Musa Realishi Mikia Manasifu Mikia Manasifu Mike Amina Yamanasifu
hangani hangani maasa bungua nikewa nasiye rose endumshani speli mwana wa mtoba kunalia wa madam fiani realishi endumshakazima mada wa bini realishi Ipare mana dituma? Embusha papa duwari realisi. Azire ngonde wesoni. Embusha amedisa yenda shawa realisi ndemeni. Embusha amedisa dada ndemeni realisi. Embusha seni madi, marapatu ni amadi ana ya zaki o wana realishi. Embusha madi. Realishi ni amadi ana zana. Embusha amedi saidi ni mjakana. Embusha amedi saidi ni mjakana realishi. Siapa lulus? Makarimu yang zinzi, mudah siapa kali? Kita tahu nanti kemana itu cuma bos. Asalkan saat ini oleh mani yanish, mika uasal. Masa parti wasito. Wahai sahabat di Washington, rumah mana aku realisi? Mika. Nama Abi realisi. Ma Abi realisi. Ma Abi. Wananasi wa milaru realizinsi Nikeros Emdumsha batala kutaima wanamaku realishi Nalisha bakari manasabi ya maabani Adofa nadezi mpanumsha wa realishi Nalisha bakari yoko shimu Yo besi yang tu, yang mana siapa? Sanjani Jai realisi. Mama malu realisi. Isa kadalu esi, utala kawa malaya, mana maafi realisi. Kima biaji aku? Fatima madam datamu realisi, nikerozi ya. Nikerozi. Mani nasa mansufi realisi. Mikir, Bahia malimbae realishi. Bahia wa malimbae realishi. Mama volo volo majana matsana. Majana
Fatima Mbae Machana Marasani. Opare. Was
Manasa cuma malah buat pegangan dia yang sibuk.
Thank you.
Thank you.